Mimi nataka niwahakikishie hii Kisii tutaibadilisha. I promise you. Na nchi yetu ya Kenya tutaibadilisha. Hawa watu tu wa kelele tunataka tuambie waache kelele kidogo. Mtu ya maandamano tuwache, amwambie awache maandamano. Sisi tunaelewana? Si uchaguzi iliisha? Si uchaguzi iliisha? Si nyinyi mlipiga kura? Si mkaamua? Nyinyi ndio kuamua ama ni yule mtu tunaambiwa ati ni ule mtu anaitwa nani? Eh? Ati anatuambia ati kuna mtu anaitwa whistleblower. Ati yeye ndiye anaamua nani ni kiongozi kwa Kenya. Mimi nauliza nyinyi. Si nyinyi ndio mlipiga kura? Uchaguzi mlimaliza au mkumaliza? Mulichagua au mkuchagua? Si mulichagua MCA? Mukachagua women rep? Mukachagua mjumbe? Mukachagua governor? Mukachagua rais? Rais mulichagua ni nani? Ni mtu ya Kitendawili ama ni hasla? Sasa huyu mtu anatuuliza nini bwana? Mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa? Tunaelewana jameni? Hawa watu wanipatie nafasi nipadilishe Kenya. Wanipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana. Wanipatie nafasi nipange wakulima watuzalishie chakula tuondoe njaa. Wawache kisirani. Tunaelewana? Wawache maandamano. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Basi kama tumekubaliana, hebu nione kwa mkono wale wanasema tumekubaliana.